هايا هايا بجانا هوي تايتا هوي بوي هوي ماما هاي أسانتني سانا منا فراها بابا مكوجا بابا مكوجا نلسيما مكامومبيا هي mpaka nitafika voi. Sasa tunaleta salamu nyingi sana toka marafiki wenu kule kutoka kule Nairobi. Mmoja ni mheshimiwa Uhuru Migai Kenyatta, unapokea? Pili ni Stephen Kalonzo Musyoka, unapokea? Tata Mama Martha Karua, unapokea? Hali wana Azimio, tumekuja kama Azimio. Sasa tumekuja kupiga tarambete ya odi odi odi, lakini mpaka nitoe shukrani kwenu, mlinipigia kura hapa 78%, asilimia 78 ya kura ambayo iliingia kwangu. Asanteni sana, asanteni sana. Waliiba ushindi wetu lakini imekoma kwa koo, imekataa kuteremka, inawanyonga, inawanyonga. Asanteni. Mambo. Mambo. Sasa kabla tujafika hapa tulienda pale naita Msambweni. Mimi nilikuwa nafikiri Msambweni iko tu kule upande ya Kwale. Nikamwambia pana kuna Msambweni Tayavoi. Sasa mimi nimeenda Kisambweni. Maana yake juzi mimi niliona siku moja nilikuwa kule Mombasa na huyu rafiki yangu gavana wa Mombasa, tunaona kwenye runinga ati watu wamekwenda hapo Voi, watu wanavunja manyumba. Akasema kitu gani kimefanyika hapo, ati watu wanarusha pale, ati wanakaa kwa shamba ya mtu mwingine. Akasema hey, kitendo ya unyama hili kuna gani? Binadamu anahamishwa kama nyani. Mimi nipoona hii nikatoa taarifa mara moja. Nasema hii ni kitendo cha unyama, haitakani fanyike katika Kenya mpya. Haya ni vitendo tulikuwa naona wakati wa ukoloni. Lakini tatukudhania kwamba serikali ya Afrika inaweza kuvumilia kitendo cha unyama kiasi ile. Wakina wazee, wakina mama na watoto, wengine ni wajawazito, wanatimuliwa manyumba inararuliwa kama karatasi. Hata kama shamba ni ya mtu, kuna kitu ambacho inaitwa utu. Si ni utu? Kwanza unakwenda unajenga manyumba mahali pengine, alafu niambia hawa watu sasa hapa nataka kufanya mradi hii na hii na hii, nyinyi mna makao pande ile, sio? Lakini binadamu uwezi kwenda kuhamisha kama mtu ambaye anahamisha wanyama. Kama mtu unakwenda unahamisha nyani, unakwenda unarusha tu mawe, toka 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 toka. Binadamu wenzako, hao watu wako hapa wameishi vizazi mingi, hata kuna kaburi pale, wengine wamezikwa pale, wengine walizaliwa hapo hapo. Sasa ni wazee, moja ni umri yangu, alizaliwa pale, amezeeka sasa, na anaende wapi sasa? Aende wapi? Aende wapi? Kwa hivyo leo mimi nimesema hii si makosa ati ya yule jamaa anasema hiyo ni shambani yake. Hii ni makosa ya serikali. Nimesema Bwana Ruto mwenyewe
achukue jukumu, arekebishe yale ambayo yamefanyika hapo. Sawa sawa. Tumesema injustice to one is injustice to all. Sivyo? Tumesema tunasimama na watu wa Msambweni. Believe you, sisi kama chama cha ODM na Azimio. Sawa sawa. Hiji ni kitendo ya unyama. Lakini hao watu walipoingia pale, kwanza walitoa ahadi. Ahadi mingi zaidi. Walisema wao ni mahaslas. Sisi ni dynasty. Wao ni mahaslas. Wakiongea kule watasaidia mahaslas. Bottom up. Toka chini juu, sio? Wakasema mahaslas, mama mboga, jua kali, boda boda, hawa wote watasaidiwa. Je, hawa wote wamesaidika? Wamesaidika? Nilisema wakati ile ya kama yale ilikuwa ni maneno matupu, ilikuwa ni kama kunyamba kwa punda. Haina maana. Na mpaka waleo waliingia pale, oh, tumepata hazina ambayo iko tupu, hakuna chochote, hatuwezi kufanya chochote. Sasa ni mwaka moja na nusu. Serikali, sisi tuliingia kwa serikali baada ya Nyayo kutoka, tulipata kama nyungu ilikuwa iko tupu. Baada ya miezi mitatu ilikuwa imejaa. Meja manake kila siku pesa inaingia kwa hazina ya serikali. Mabilioni inaingia katika nyungu kila siku. Hiyo pesa inaenda wapi? Naambia pesa hakuna. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile nyungu inavuja. Iko na tundu. Tundu kubwa iko pale. Ukiweza pande hii juu namna hii inatoka huku chini. Kuna mwaga hapa juu inatoka kule chini. Sawa sawa. Ndiyo sababu wana Ruto ako na shida. Sasa hapa Taita Taveta tumekuja. Hii Taita Taveta County ni county ambayo iko na rutuba mingi zaidi na mali mingi zaidi. Hapa ndiyo iko madini ya Kenya yote. Madini ambayo iko hapa Taita Taveta ni chungu nzima. Aya, hiyo ni baiskeli ya baba, tulia tu. Hiyo ni baiskeli ya baba, moja ni ya baba, ingine ni ya governor wa Mombasa. Iko shida? Aya, wacha watue basi. Musiende kwa ndege tafadhali nyinyi watoto. Security mtusaidie huko. Hawa watoto wasiende karibu na ndege. Walinda usalama tafadhali. DJ tuweke mziki, DJ. DJ Hoka Sefer Kazi Koma Orchestra Wajane Barcelona Celie Na Mare Mare Na Masanka Vijana munataka nani? Baba. Na wazee munataka nani? Baba. Hati wa mama munataka nani? Vijana munataka nani? Baba. Na wazee munataka nani? Baba. Hati wa mama munataka nani? Baba. Kila kona munataka nani? Baba. Hapa Taita Taveta kuna madini chungu mzima hapa. Ile na hiyo rare earth iko hapa. Hata ile madini ambayo natakikana kutumia kutengeneza battery kwa ile magari ambayo siku hizi watatumia battery iko hapa. Hapa tuko na almasi. Hapa tuko na dhahabu. Hapa tuko na kila kitu hapa, sawa? Haitakikani Taita Taveta inakuwa na shida ya pesa.
Pili, maji hiko chungu mzima pale Mzima Springs. Maji inapigwa kutoka Mzima Springs, inaingia kwa bomba mpaka Mombasa. Wataita, watabeta, hawana maji. Aibu kubwa. Aibu kubwa. Sisi tulikuwa tumeweka mpango ya Mzima 2. Mpango ambayo ingeleta maji ya kutosha kutoka kule Mzima. Ni yote hii. Bwana Ruto analala huu na hiyo. Analala kule. Hello. Tuko hapa na National Park. Sabo National Park. Iko hapa. Sasa kule ile Masai Mara. Kule Narok. Mewekwa chini ya serikali ya Narok County. Amboseli chini ya serikali ya Kajiado County. Mbona Sabo isiwekwe hapa chini ya serikali ya Taveta? Kulirongo. Kuna mabarabara, kuna barabara ingine nilileta Uhuru hapa tukazindua pale. Natoka Bura inapitia kule juu ilulimani mpaka hapa chini. Kandarasi ilikuwa tayari yuko pale. Mchina. Baadaye jamaa hajalipa yule mchina ametoka. Mashini zimebaki pale, kazi yaendelee. Na yeye anazuru kila mahali ya kwenda hapa, anazindua barabara. Anazindua barabara na hakuna pesa, hakuna kandarasi. Shame on them. Shame on them. Shame on them. Sasa mimi nimesema hao jamaa watu kazi imewashinda. Simewashinda? Sivyo? Simewashinda? Walikuwa hawana mpango ya kuendeleza serikali. Yale yalikuwa tunne porojo tupu. Sisi ndio tulikuwa na mpango sawa sawa. Sera mzuri. Sisi kama Azimio ODM. Kwa tulisema tutalinda maisha ya Wakenya wote. Haki ya kuishi, right to life. Pili tukasema haki ya ya chakula. Kila Mkenya ana haki ya kupata chakula. Sawa sawa. Tatu inaitwa haki la right to shelter, haki ya malazi. Kila Mkenya ana haki ya kupata mahali ya kuishi sawa sawa, asilale kwa barabara. Nne, right to health, good health. Kila Mkenya kama ni mgonjwa, ana pesa au hana pesa, apate matibabu sawa sawa. Sawa. Tano ni right to education. Haki ya kupata elimu. Kila mtoto ambaye amezaliwa kwa taifa letu, hata kama wazazi hawana pesa, apate nafasi sawa kuanzia nursery, primary, secondary mpaka chuo kikuu. Sawa? Tunasema watasoma bure. Sasa hata basari hakuna. Sivyo? Sivyo? Vile vile sisi tumesema ya kwamba kila Mkenya ana haki ya kupata ajira. Sio? Sio nje hapa. Bwana Ruto anasema ati yeye anatafutia Wakenya kazi huko Arabuni, sio kule Ujerumani. Sio ni upuzi hiyo. Sio ni upuzi hiyo. Tumesema tunataka tumesema Wakenya ambao ni maskini, ambaye hana chochote, hoi hai, hawinde, atapata nguruwe sita kila mwezi. Tusema namna hiyo. Alafu tukasema wale wa mama ambaye wana watoto, hawana mabwana. Mwingine ni mjane, mwingine alidanganywa na kijana. Watudale inakupenda sana, mtakuoa, lakini tuendelee kufanya kazi. Wakafanya kazi. Mtoto metoka, jana metoroka. Hawa mama wanapata shida mingi sana. Hata watoto yao vile vile wanahangaika, sio? Tulisema tuwasaidia hawa kina mama, ili watoto yao wasiteseke. Sawa sawa? Hali yao tuwafanyika sasa. Maneno matupu tu. Wanaweka ahadi juu ya ahadi. Ahadi juu ya ahadi. Ambaye yote ni takataka. Sivyo? Sivyo?
Sasa mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Wangapi wako tayari nione hapa? Mambo inakuja. Mambo inakuja. Sasa hapa mmeona Gavana Abdunasir ameleta hapa mzee moja ambaye mnaona yule mzee ambaye anaitwa John Mavuda. Huyo John Mavuda alikuwa askari yangu nikiwa mabusu kule Shimo la Tewa. Shimo la Tewa kule nikaa miaka mitatu na nusu. Hello. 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 Alafu hapa Manyani. Manyani nilikaa miezi sita. Kamiti nimekaa miaka mbili. Naivasha nikakaa miaka mbili na nusu. Kwa jumla miaka tisa nilikuwa ndani. Lakini huyu mzee alikuwa na moyo kabisa. Tulikuwa na yeye. Yeye ndiye alikuwa nikiandika barua, yeye nampatia yeye, anaweka hapo chini kwa kiatu yake, anapeleka mpaka Nairobi kwa Mama Aida. Sasa niko hapa na unaona huyu ndugu yangu huyu, yeye ni mtu ambaye anasimama imara tena anafanya kazi sawa sawa. Sasa mwana mtamani. Unaona hey. Sawa sawa. Hata yule gavana wa hapa ni kijana yangu. Yule Madime ni kijana yangu. Alitoroka tu. Maneno akupata tiketi kwa ODM akatafuta kule. Nataka arudi nyumbani. Sirudi nyumbani. Nataka arudi nyumbani. Arudi nyumbani. Ngawa nataka arudi nyumbani, nione mkono hapa. Sasa niko hapa na rafiki yangu hapa moja kwa dhati. Tulikuwa naye kwenye harakati ya ukombozi wa pili ya taifa letu. Huyu sio mwingine, ni kijana kutoka hapa mzee, anaitwa Mashengo wa Mashofi. Karibu, endelea. ODM. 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 Nashukuru sana kwa nafasi hii ambayo umenipa. Na mmesikia vile tunaelezewa kwamba tusisahau ODM. ODM. Ndiyo tunasema ule ujumbe tumeletewa na baba tumeupokea na tumeukubali, na kwamba ni haki kwa kila mtu awe na haki ya shamba, na wananchi ambao hawana kazi wana nafasi ya kupata kazi. Sawa sawa. Hayo ndio mambo ya muhimu ambayo mimi nimepokea na najua nyote mmeyakubali. Asanteni sana. Asante sana Mheshimiwa Mwachofi, kama hauna haraka naomba tu nikusalimie. Wewe ulikuwa mwandani wa karibu sana wa babangu mkubwa Lawrence Funa ambaye tulimlaza mwaka uliopita. Nasema asante kwa kupigania ukombozi wa pili. Umefanya vijana kama sisi tukapata fursa. Sasa nataka twende kwa haraka tuwasikize viongozi walioko hapa. Tulikuwa tumemsikiza seneta wa hapa.